ni kuwapongeza tu kwamba watakuwa wamekidhi matakwa ya mashabiki na wanachama wa Simba, ila tu niweke caution, wampe muda, manake hatujaona mchezo wake kama ni ule ule wakati anaondoka Simba au kutakuwa na tofauti. Kama kutakuwa na tofauti yoyote, basi tumpe muda na haraka, pengine Mwenyezi Mungu anamjaza akamjalia akarudi kwenye hali yake. Na unaamini Mixon ataongeza nini katika skwadi ya Simba? Yuko peke yake, wako wengi shehe wangu, kwa hiyo atashirikiana na wenzake, na kama ulivyofuatilia rekodi ya ligi ya Tanzania Bara, rekodi ya mashindano ya CAF, timu ya Simba ilifunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Umefurahishwa na namna ambavyo uongozi wa Simba umefanya usajili Rage safari hii kwa ajili ya msimu wa 23-24? Mpaka sasa hivi wallahi lazima niwapongeze, wamependa vizuri, wanafanya vizuri. Tungoje tuone, ila tu safari nyingine wanapopanga hizi safari zao za pre-season wawe wameshaweka mikakati yao yote mapema vizuri. Sio timu inaenda pre-season, kocha anaondoka naye anakwenda kufanya kozi yake, wengine wanakuwa wamechelewa, inakuwa kidogo haileti picha nzuri, lakini tuache tuwasame kwa sababu nia yao bado ni nzuri. Mbona hapo kama umepawekea msisitizo sana Rage? Anataka twende, maana Simba wanataka kwenda kileo. Kama ni kwenda kileo, basi tunapopanga mipango yetu usiwe tunapeleka wachezaji kwa mafungu, tupeleke wachezaji wote waende mara moja. Na wito wako vipi eneo la goalkeeping? Hili ni eneo nyeti sana hili. Ni vizuri walivyofanya kutafuta goalkeeper kutoka nje ya nchi, kwa sababu tunamtegemea, kwa bahati mbaya bado anaumwa, na yule kijana wetu mdogo bado hajapata uzoefu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi zake mwenyewe utafanikiwa. Alhaji Ismaili Adrian Rage.